Karibu tena mfuatiliaji wa DMTV, na kama hido siku yako ya kwanza kupatana na habari zetu, ningeomba tafadhali usisahau kusubscribe. Na leo nimeweza kupatana na story ya mwanadanda anayejulikana kama Faith Makau aka Abare. Mwanadanda huyu amekuwa akigonga vichwa vya habari sana, na hii ni baada ya kuonekana akiucheza huu wimbo ambao ni wimbo mpya wa Zuchu unaojulikana kama Nyumba Dogo. Na huo ndio wimbo binti huyu alikuwa anaucheza. Kama unaweza kumbuka, hapa juzi amekuwa na kesi kwamba ameweza kunyakua jamaa wa mwenyewe na akaweza kumfanya bwanake. Hadi sasa hivi inasemekana binti huyu ni mama wa mtoto mmoja, lakini bado hajaolewa. Niliangalia kuna profile yake mahali, niliona ni kwamba Hambari ni mwana biashara, pia ni socialite hapa Kenya, na pia ni vixen, na ni mtu ambaye anafanya kazi sana. So inaonekana kwamba ule wimbo wa Zuchu uliweza kumuingia na akaamua sasa hata haweke wazi kazi yake, na sasa hivi aliweza kujitambulisha kama the president of co-wives hama Nyumba Dogo. Na kama umtambui mwanadada huyu, hii ndio profile yake, hebu ipitie uweze kumjua vizuri. Na hivyo basi, kama hawa ndio wananyakua mabwana za wenyewe, ukweli mabwana za wenyewe hawako secure tena. Manake uweze ukaniambia kitu kama hichi kinaweza kupata halafu ukikatae? Hivyo haiwezekani kabisa. Lakini sasa mwanadada huyu, ni kweli inaonekana ule wimbo wa Zuchu uko na habari yake yote. Na hivyo basi ukiingia pale kwa ukurasa wake wa Instagram utaweza kupata huyu demu ameweza kupushi ule wimbo wa Zuchu sana, na pia ameweza kusifia sana akisema kweli maneno ya wimbo huu yananiingia mpaka rohoni. Na hivyo basi wanaume wa wenyewe, kueni ready sasa na kueni chonjo. Na nyinyi mabinti ambao mnajifanya mko na mabwana, kueni rendi pia kuchapwa heartbreak. Na hivyo basi, hayo ndio maneno ama hayo ndio mambo yanayoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa heri hadi wakati mwingine.